Assalamu alaikum, mimi mtangazaji wenu Roma Malambo kwa Zigula TV. Habari tunawapatia kutoka leo Somalia. Mabunge wamekutana leo kwa hatimaye za kukuweka kwamba kwa rais wa Somalia, lakini hatuna uhakika kwa huo mkutano umeisha kwa vipi leo. Kwa mwandishi wetu wa habari, kwa vile ametuelezea, hatima zimeshindwa kuelewana kwa mikutano kwa hao ambao kwa huyo rais anataka awekelewe hapo nchini Somalia. Ni mimi, jina langu Roma Malambo kwa Zigula TV. Assalamu alaikum, mimi mtangazaji wenu Roma Malambo kwa Zigula TV. Mwanamuziki leo anaitwa, mwenye jina anajulikana, anaitwa kwamba 50 Cent, anaishi Marekani. Walimtwanga rasasi tano, lakini mpaka hadi saa hii serikali anaendelea kusaka na FBI wa Marekani wanaendelea kumsaka mwenye alifanya kisa hicho na tendo hilo. Lakini kwa nyingi na ndogo tutawapa kwenye tukiwasiliana na mwandishaji. Ni mimi, jina langu Roma Malambo kwa Zigula TV. Assalamu alaikum, mimi mtangazaji wenu Roma Malambo kwa Zigula TV. Habari ambayo tuliopata hapo chini Kenya Kakuma, wakimbizi wanalala kwa usalama kwa siku hizi, wajambazi walishasakwa na wanajeshi wa Kenya. Polisi wa Kenya waliendelea kufanya msako wa wakimbizi hao, wanaua watu kila siku, wakimbizi hawana hatia. Habari zote tulipatiwa na mwandishi wetu kutokea na Kakuma kwa Zigula TV. Ni mimi Roma Malambo, Zigula TV.